Bwana mbishwa yule. Ah, mwenye yule asikie yule. Ah, wewe mbishwa yule. Yaani mimi ni mueleze wewe, nimemueleza wewe. Aziki. Ah, mimi nimewaacha. Chaka ufike mbali. Vipi? Unangu ni kanyaga, mimi ni kanyaga alafu ni hombi. Sama nitakumimi ni vichwa. Ndio kukanyaga mimi ni kanyaga alafu ananitazama tu. Afu unajua mimi kukanyaga afu anajiweka sawa. Yaani anajiweka sawa. Inaonekana amelaniu. Niki mimi ni vichwa. Pole wewe. Pole. Ameniumiza. Yaani kuja hapa nitazimisha tu anajitazamisha. Pale ninge mimi ni vichwa. Ndio kwa maneno mengi mno. Pale pa wongi mimi ningekuwa mimi. Amenikanyaga mimi. Nikumshika. Mchawi mwenyewe yule, mchawi mwenyewe. Nyonga afu yule mchawi mwenyewe huyo sio kumfuatisha. Mchawi? Mbona ninge mimi ni vichwa? Kwa hiyo unapopiga kitu kama unapiga mti. Pale una mimi ni vichwa.